Na Mama Lucy Kibaki ambaye amefariki akiwa na miaka 76 ametajwa kuwa mama wa msimamo dhabiti. Hakusita kumkosoa aliyekwenda kinyume na kanuni zake, na hapa na pale alihusika mambo yaliyovutia vyombo vya habari ambavyo vile vile hakusita kuviziana navyo kila alipoona kwamba vimemlemea. Lakini je, asili yake ni ipi na alikutana na Mwai Kibaki lini? Huu hapa wasifu wa Mama Lucy Kibaki. Taarifa kuwa aliyekuwa mama wa taifa Mama Lucy Kibaki ameaga dunia zilipokelewa nchini kwa huzuni kubwa, huku viongozi akiwemo Rais Uhuru Kenyatta na Wakenya kwa jumla wakielezea mengi kumhusu marehemu Lucy Kibaki kupitia kwa mitandao ya kijamii, kila mmoja akitoa rambirambi zake kwa familia na rais mstaafu Mwai Kibaki kwa kumpoteza mkewe. Mama Lucy alizaliwa mwaka 1940 na hakuonekana kupendelea mizaha. Mnapotofautiana alikuwa akikuchukulia hatua kwa dharura kando na kuamini maadili katika familia. Historia yake inaanzia katika kaunti ya Nyeri alikozaliwa, mwana wa mchungaji John Kagai na Rose Nyachomba. Lucy alisomea shule ya wasichana ya Alliance kabla ya kujiunga na taaluma ya walimu kiasi cha kupanda ngazi ya mwalimu mkuu na kisha kujiunga na taasisi ya walimu katika kaunti ya Kiambu. Lakini maisha yakachukua mkondo mpya mwaka 1960 alipokutana na barafu yake wa moyo Mwai Kibaki aliyekuwa amerejea nchini kutoka chuo kikuu cha Makerere nchini Uganda baada ya kujiuzulu kama mhadhiri katika masomo ya kiuchumi. Wakachumbiana na Kibaki kwa miaka miwili, wakati huu alikuwa kama afisa mkuu mtendaji wa chama cha KANU. Mwaka 1962 Kibaki alifunga pingu za maisha na Lucy, na kisha mwaka moja baadaye Kibaki akachaguliwa katika bunge la Kenya baada ya Kenya kupata uhuru. Chini ya uongozi wa rais mstaafu Daniel Arap Moi, Kibaki alipanda ngazi kutoka waziri wa fedha hadi naibu rais kabla ya kushushwa ngazi hadi wizara ya afya baada ya kutofautiana na rais Moi. Baada ya Kenya kujipatia mfumo wa vyama vingi vya kisiasa, Kibaki alijiuzulu kutoka chama cha KANU na kuunda chama cha DP mwaka 1991. Aligombea urais mara ya kwanza mwaka 1992 lakini hakufaulu sawa na mwaka 1997, ila bahati yake ilisimama mwaka 2002 chini ya muungano wa Rainbow. Kibaki alifaulu na Mama Lucy ambaye alikuwa nyuma yake siku nyingi, alifaulu kuingia ikulu kama mama wa tatu taifa. Ni hapa ambapo Lucy Kibaki alianza kutambulika kama mama asiyependelea dhihaka. I was angry. Kwa muda huu hakuweza kuficha hisia zake. Mfano mzuri ukiwa mwaka 2005 alipoingia katika jumba la Nation na kuzua purukushani baada ya taarifa kuhusiana na ndoa yake kuchapishwa. Mpiga picha mmoja akajipata matatani. I want to make it very clear that I have only one dear wife, Lucy, who's here. If the woman continues to tell you the truth, you're not right. I've been partners, the president did not say that. We have been implementing it first. Katika kipindi alichokuwa mama wa taifa alishabikia sana haki za wanawake kuwezeshwa mbali na kujihusisha na masuala ya afya. Historia yake akiweka bayana kupitia hospitali ya Mama Lucy iliyodhamiriwa kupunguza msongamano katika hospitali kuu ya Kenyatta. Mara ya mwisho kuonekana katika mkutano wa kitaifa ilikuwa Agosti 27 mwaka 2010 wakati katiba mpya ilipoidhinishwa. Tangu wakati huo familia yake imeendelea kuwa kimya kuhusu kutoweka kwake hadi mwezi mmoja uliopita alipopelekwa katika hospitali ya Nairobi kupata matibabu kisha kuelekea mjini London, Uingereza kwa matibabu alikoaga dunia hii leo.